za ndani kabisa. Ah, wewe unajua sasa hivi. Baya. Sasa hivi. Nimeamua, niandika. Umeshikilia ndani kabisa. Umeshikilia mua. Kaka alikuwa hayupo nchini. Na mkataba wake ulimalizika sababu alisaini mwaka huu mmoja. Kwa hiyo wakafanya wenyewe maongezi, wakakubaliana aongeze tena mwaka huu mmoja. Na mshahara wake mzito. Ndio. Mshahara mkubwa anachukua. Sawa. Sababu yule pia ni tajiri, ndio alikuwa miongoni mwa mtu ambaye alomleta. Sawa. Kwa hiyo haizi kuafford mtu yote mzigo wake. Zima tajiri mwenyewe ndio aingie kati. Ndio. Tajiri kule akapiga simu moja kijana kule ka Bagawino. Kwa hiyo kama makubaliano yeye asije huko. Tutakutana Mambani. Sawa. Mani huko kwa Mambani tutakutana. Yuko juu. Basi kweli. Mhm. Mambani ah. Chumba kimetua. Aidha chumba kivutua kilikuwa kimeongezeka weight. Nane. Uzito. Uzito. Mhm. Kani aliongezeka kilo 10 kitaalamu za ndani. Wanakula sana sana. Unajua. Unajua wamanga yeye mwana. Ndio. Wamanga unajua kupiga kuku watatu. Ah. Ndio nusu saa jambo leo kama. Kama technothary. Ndio. Common thary yes. Basi bwana tikaongezeka. Sasa makocha wakawa na hofu, nasema mara nyingi mtu anapoongezeka weight kuna mazoezi akiyafanya anaweza kupata injury. Mshafa mzuri basi kweli wakaanza mazoezi bismillah. Kuanza mazoezi, kwa bahati mbaya ule bwana kapata injury kweli. Kaumia. Na kuumia kwake sasa jeraha lake linaonesha huenda akakaa kwa muda mrefu. Huenda akiwa tutokee waeke hapa huenda akakaa kwa muda mrefu. Aidha miezi mitatu, miwili, minne, mitano. Makibola hiyo miwili afadhali. Lakini kuanza minne mitano ama akakosa msimu mzima. Lakini madaktari wapo kwenye kuangalia namna gani anaweza wakali tatua tatizo, basi apatikane hata kwa hata akata miezi miwili at least, ndio wapo kwenye hatua hizo. Na ndio maana taarifa haikutoka bado, ila pia wapo kwenye option mbili sasa. Option ya kwanza wanatafuta nyanda mwe Yoni, sandani mwana sana kufuja wende. Kube nyanda. Nyanda si jina la mtu pia. Aro nyanda. Ah, natafuta unajua aro nyanda. Aro ni. Na huyo si TFF pale. Yuko TFF aro ni ile akamaliza. Sasa wapo kwenye harakati za kutafuta kuziba hiyo nafasi. Ndio. Kwa hiyo afu option nyingine wanaangalia uwezekano wa sitisha mkataba wake. Lakini sasa ni fedha nyingi. Kwa wapo kwenye mazungumzo, huenda labda akikubali wampe mshahara wa miezi hiyo mitatu. Ili lakini si ndo maana yake inavyokuwa miezi hiyo mitatu. Lakini pia kuna option nyingine pia. Pia huenda pia wakabaki naye kama ikikosekana option nyingine wakabaki naye. Lakini za kubaki naye inawezekana ikawa huko sasa kama akikubaliana huyu. Huyu wa huku ambaye aliyenuna. Huyu ambaye yuko huko. Yuko huko na yuko kanuna. Na kasusa kweli yeye. Na sababu za kumwacha huko nyinyi mnazijua wenyewe. Sara anajua yeye kasusa. Sababu si kasusa, hataki. Hataki na alishamwambia aondoke. Alishamwambia kwamba Sheikh Saidi kule. Alishasema Sheikh Saidi kule. Barua imetumwa. Imetumwa kule lakini sasa hivi haina majibu. Ndio. Watu shaposa. Lakini bado hivi majibu bado. Hajajibiwa ya posa. Kutoka wapi kwa Sheikh Saidi? Kwa Sheikh Saidi. Ndio. Sasa kwa hiyo wanasikizia na kupita kuaje. Kwa hiyo wapo kwenye vipengele hivyo. Habari itatoka watu watajuzwa tu. Na kama watu waamini wafuatilie kwanza hivi sasa. Kama wataona hata zile za basi. Bado walazimishe. Mambo yote kuna yeye kuna yobishi yule. Hivyo hivyo. Atakapo begi alama bofu njoo. Picha moja tu. Okay. Hapa mnasema yote wabishi. Lakini wapo kwenye na taarifa hii hata kuna baadhi yenyewe wa huko hawajui. Inya ndani kabisa ndani kule ndani. Yaani kwenye kambi, hadi mpaka upo huko ndio unajua itali. Unajua. Kwa sababu haikuwa rasmi kwa sababu watu wapo kwenye majadiliano. Nini tufanye? Maamuzi gani? Tubaki naye? Tufanyaje? Lakini kama ikitokea wakampata huyo Aro Nyanda sasa
huyu wa TFF huyu akapatikana wa uhakika basi uenda akafanya maamuzi. Kwani jana mamuwe. Jana sikilipigwa kule kwa jamaa ilikuwa nani alikuwa? Alisalim. Ah